Ancora io? E ancora io? Dume ne pembe? Io non babarao. Babarao io? Ancora è barito. Isso é para Canadá? Isso é para Canadá ou VIP? É? Matatizo nini kuchoma dawa mingi? Matatizo nini kudunda shindano mingi wewe? Mechoka? Kuchoma shindano gani? Choma ile multivitamin bana, sio penistrip. Hii inapunguza uchovu. Choma zote. Tunaangalia zote. Yani pembe kubwa lega ni haijapiga au kuna piga vipi? Hauna nguvu kijana? Kwa nini? Nyonya ng'ombe maziwa tupu. Lete. Dunda wapi? Le matakoni? Lete. Hapa hivi hapa. Goja, mimi najua hiyo kazi. Dunda. Ya que tú no te hayas.
Kumbe no mchina, no mhindi. Ni mpakistani, sio china. Mimi nafuga ng'ombe frisian. Frisian. Hapa ipo mingi. Mingi sana. Mingi sana. Kama hii? Saiwani, Saiwani. Saival? Saival ipo Pakistan, ipo mingi. Hapa hamna Saival. Yaani kipata Saiwani mimi nachukua. Saival, Saival hapa hamna. Kule kwangu ipo moja tu jike. Saiwani. Ile Saival, ile ni kundu ile. Bonge bonge ile dogo. Ile dama ya roboti. Dama ya roboti. Ile nene kidogo ni kundu ile. Dogo dogo ile. Borani. Borani ipo. Ile nitafuta mimi natafuta Saiwani. Saiwani Borani. Tupunguzie kidogo mapembe. Pembe ni kata. सिंह तो बड़े हैं लेकिन सिंह इनकी कमजोरी भी है सियो जू जू बना फीका किडो को गुमी ओए शाम भाई ले ले दे भाई ये रखा सी ले वो जी कैसे ना हो बेंज है दगा तेरे मुंह को ना मरो और बात अब आगे था Kondo kasha toka. Haija toka? Haija toka meza jana. Kondo haija toka. Kutoe na mikono bana. Ndi jeru yadiyo ye. Tunachoma dawa tu inatoka. Oye, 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 ora. Ile Sam? Ipo kule fanya kazi, kule jamaa, lugha yako. Kana yako hivi. Hii naitwa karnali. Aji karnal vekhlo. Roko, roko. Karnala hiyo jao, ndaine. Mimi naitwa Waris Abbas. Aja, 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 aja. Thank you.